Ramadhani ya mwaka jana. Sasa suala hapa la kwanza asema, je, twaweza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kusoma Qur'ani tukiwa bafuni? Tukiwa bafuni twaweza kuleta dhikri? Twaweza kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Kadhalika twaweza kusoma Qur'ani tukiwa bafuni? Jawabu, haitakiwi umtaje Mwenyezi Mungu bafuni. Lakini waweza kutaja kwa moyoni, moyo wako kawa mtaja Mwenyezi Mungu, si makosa. Lakini kumtaja kwa ulimi haitakiwi ukiwa bafuni. Kusoma Qur'ani haitakiwi ukiwa bafuni. Kumtaja Mwenyezi Mungu haitakiwi bafuni. Kusoma Qur'ani, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kwa moyoni waweza kufanya. Lakini uzuri, subiri, fanya haraka. Manake bafuni si mahala pa kukaa. Manake sasa utakuwa usema, mbona umekaa sana choni, ana maliza juzu yangu. Bafuni ni sehemu. Wajua bafuni ni nyumba ya mashetwani. Na kawaida mtu ufurahi kukaa pale ambako kwamba wako watu. Hivi ukienda sehemu wewe, wako watu ambao hamusikizani nao, utataka kukaa sana. Sasa ukijiona wapenda sana kukaa choni, jua wasikizana nao sana walioko choni. Na choni ni nyumba ya mashetwani. Suala la pili ameuliza hapa, mume amemwambia mke, ukifail taksi ndio talaka yako. Kwa ufupi, talaka muallak. Ni nini talaka muallak? Talaka muallak ni talaka ambayo kwamba mume amemwambia mkewe, ukifanya jambo fulani ndio talaka yako. Ukilifanya jambo hili ndio talaka yako. Akisha kumwambia, ni maana ule mke hafai kulifanya. Akilifanya automatically, yani Kiswahili yaitwa talaka ilotundikwa. Ile talaka ilotundikwa, ukakwambia ukitoka nyumbani, ukizungumza na fulani, ukiingia WhatsApp, ukiingia Facebook, tena pangine akakuwekea kwa matamshi, manake kuna matamshi mengine yana expiring date hata kama hakuyaweka. Manake mume akimwambia mke, mke amwambia mimi nitakwenda kwa mama, usende, ukitoka ndio talaka yako. Manake leo ukitoka, kesho uwaisha expire ile kutundika. Lakini akimwambia siku yoyote, wakati wowote, muda wowote, sehemu yoyote, ukifanya jambo fulani ndio talaka yako. Akifanya haisemi siku moja, lakini kitambo mume wangu akumbuka uliniambia siku yoyote, yalikuisha hayo. Hayakuisha, ulimwambia siku yoyote. Sasa ukitaka kuvunja, mwambie sasa bwana, nimekuruhusu wakati wowote, siku yoyote, nenda popote. Lakini wewe umemwambia, hukuivunja wewe mume, mke hana njia ya kuivunja. Amekwambia ukitoka, ukifanya ukifail taxi, basi ndio talaka yako. Mke akifanya, talaka imepita. Talaka imemkuta, talaka imemshika, talaka imemnasa. Ukitoka, ukiingia Facebook, akaingia, talaka imemkuta. Hata kama ule mke hakujua, mathalan mume amesema, tena mimi kuanzia leo mke wangu akiingia Facebook ndo talaka yake. Akija nyumbani mwenyewe mke, mume wangu angalia leo kwenye Facebook, talaka tayari. Wewe umeingia, mimi nishasema, mimi nilikuwa sijui, shauri yako. Mume ashasema ndo talaka hiyo. Maana yake kuna waume wajitia kimbelembele sana, kitu kidogo tu. Ukifanya kitu fulani ndio talaka yako. Ukifanya kitu fulani ndio talaka yako. Akifanya, talaka imemkuta. Hana kafara. Talaka imemkuta. Hata kama ule mke miskini ilikuwa hajui. Tena mimi ndio nimeshamwambia, akitoka ndio talaka yake. Akitoka ndio talaka. Akitoka ndio talaka. Akizungumza na fulani ndio talaka yake. Akizungumza naye ndio talaka. Ukimsalimia, ukienda msikitini, ukifungua mawaidha, hata akakwambia jambo la kheri, ukiswali ndio talaka yako. Lazima uswali. Swali upate talaka. Utamwambia homu mjinga sana. Kwa hiyo talaka ya kutundika yapatikana ikipatikana ile sifa. Na mke baada ya kuwa amelifanya lile ambalo kwamba lilikuwa limetundikiwa ile talaka, akaja akasema pole, sikujua, si makusudiwa, basi nisamehe. Msamehe, umregelee. Sio msamehe kwamba ile talaka basi imepita. Mume hawezi kusamehe talaka. Mume hawezi kusamehe talaka.
mume aweza kukurudia ikiwa nao nafasi katika ile talaka. Ifahamike, mume hawezi kusamehe talaka. Nimekuata, pole, sikufanya kusudi. Habasi kama kufanya kusudi, sikukuata. Kuisha. Kuisha. Mume akisha kumambia mkewe, nimekuata, hawezi tena lile neno kulirudisha kusema, habasi nimekusamehe. Mina kwambia mi, tena mi isha sema, nansha muata. Hakuna kumuata, pangine mzazi wake, hakuna kumuata. Ukimuata yeye ni hata na mimi. Basi mama, simuati tena. Asha muata. Asimuate tena tu ya pili. Lakini ile isha pita. Suala la tatu, mwanamke amezoea kusoma Qur'ani kila siku juzu tatu, au juzu moja, au juzu mbili, au juzu kumi. Sasa zimefika siku za hedhi. Je, aweza kuendelea kusoma Qur'ani? Kwanza suala tutakumuuliza, wewe lengo la kusoma Qur'ani ndipi mpate thawabu? Madamu ulikisoma siku ambazo kwamba uko tahara, kuwa na hakika, kuwa na yakini, siku ambazo kwamba huna tahara, wapata thawabu zile zile. Wanawake, zile ibada mnazozifanya siku ambazo kwamba hamuna hedhi, mwazipata zile thawabu vile vile 100% siku una hedhi. Manake kuna wanawake wengine wasema, ah, minge kwa siku kwenye niko tahara, ningesoma Qur'ani, ningefanya kitu kadhaa, ningeswali tahajudi, ningekwenda msikitini. Siku ulipokuwa tahara ulikifanya? Madamu ulikuwa hufanyi, huzipati. Lakini yule mwanamke ambaye alikuwa siku zake za hedhi, siku zake za tahara, yuwasoma Qur'ani, yuwamswalia Mtume swalla Allahu alayhi wasallam, yuwaleta adhkari. Ingawa hata siku za hedhi dhikri hatujakatazwa, adhkari hatujakatazwa, uradi hatujakatazwa, dua hatujakatazwa, swala ya Mtume hatujakatazwa, ni Qur'ani tu. Hata dua ikiwa ndani yake ni ya Qur'ani. Mathalan, tumezoea kusoma siku zote Rabbana taqabbal minna innaka at-samiul alim. Sasa siku za hedhi, je, naileta hii kama dua? Naam. Haina neno, ilete kama dua. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ni aya, lakini wewe ileta kama dua, haina neno. Rabbana innana zalamna anfusana, waileta kama dua, haina neno. Rabbana la tu'akhidhna in nasina, haina neno. Rabbi ighfir warham, Rabbi inni massani adhurru wa anta arhamur rahimin, haina neno. Madamu waileta kama dua. Hata kama una uradi wa asubuhi na wa usiku, kuna zile kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, suratul fatiha, idha waqa'ati, wasoma ni uradi kila siku wako, ni dhikri wasoma wewe. Utaendelea nazo. Uradi wa asubuhi soma Yasini. Siku ya Ijumaa una uradi wa kusoma suratul kafi, unaweza kusoma kama uradi. Kama adhkari unaweza kusoma. Naam. Suala la nne hapa, kwa hiyo wanawake msisome Qur'ani siku za hedhi, tafadhalini. Hebu msijibabaishe. Una haraka gani? Kwa umuhimu gani? Sitaki kuisahau. Mimi nasoma kwa ajili ya kuhifadhi. Sikiliza. Kusikiliza hukukatazwa. Sikiliza. Isikiliza Qur'ani saa zote wewe uko kwenye hedhi, haina neno, lakini usisome wewe kwa ulimi wako. Suala la nne, je, mwenye maradhi ya kisonono cha mkojo, yani mkojo saa zote wamtoka, nini hukumu yake katika swaumu? Nini hukumu yake katika swala? Ama swaumu haina tatizo ukiwa na kisonono cha mkojo, kisonono cha upepo, kisonono cha haja kubwa, haina neno. Katika swala, wakati pale wataka kuswali, utakwenda kujisafisha, uvae kama ni pedi yako, uvae kama ni pempasi yako, swali na mikojo ikutoke mwanzo wa swala paka mwisho wa swala yasamehewa. Lakini hakikisha baada ya kutawadha, ukishakuvaa tu ile pedi, waanza kuswali. Hakuna kukaa kutia story. Kwa hiyo wewe hufai kutawadha ila baada ya wakati ukiingia. Kumeadhiniwa katawadhe, badilisha pedi, tawadha, vaa pedi, vaa pempas, swali. Mikojo ikikutoka wakati ule yasamehewa. Hapa kuna na masuala mengine yameulizwa. Huyu auliza, shekhe, kufanya family planning kwa Muislamu ni haramu?
kufanya family planning hatuwezi kukwambia ni halali au ni haramu mpaka tuijue family plan yenyewe ni ipi. Kama ni ile family plan waliokuwa manake nini maana family plan? Family plan maana yake ni kukataza mimba mwanamke isimshike. Ndio maana family plan. Sasa hii ilikuwekwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni ipi ilikuwa ikitumika na ndio yenye tiba na ndio isokuwa na maradhi na ndio isokuwa na matatizo. Ni mwanamume astarehe na mkewe, ni mume astarehe na mkewe, lakini asimalizie ile sehemu ya starehe, amalizie nje. Hii ndio family plan isokuwa na midhara. Ama family plan ya mwanamke kutumia sindano, family plan ya mwanamke kutumia coil, family plan ya mwanamke kutumia capsule, family plan ya mwanamke kutumia sijui tembe, hizi zote zina madhara. Hizi zote zina madhara. Na madhara yenyewe tukiwa tuna uhakika nayo, na nyinyi wanawake mwayajua haya, utamsikia mtu ushtakia mara nyingi, damu yangu haiji kwa sawa, kwa nini? Nilitumia family plan, imetoka kwenye timing. Ni madhara si madhara? Kwa hiyo ikiwa ina madhara ni haramu kutumia. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia la dharara wala dhirara, hufai kujidhuru wewe wala hufai kumdhuru mtu. La dharara wala dhirara, hufai kujidhuru wewe wala hufai kumdhuru mtu, hufai kujisababishia madhara. Kwa hiyo tumejua unapotumia family plan unajidhuru wewe, ni haramu kujidhuru. Kwa hiyo family plan peke yake ambayo kwamba itakuwa ya kufaa wewe ni mume wako akistarehe na wewe, muombe amalizie kwingine. Suala jingine lililoulizwa hapa, nauliza kuhusu online business, yani biashara ya mitandaoni ambazo ukiweka kiwango cha pesa zinaongezeka kila siku. Sijui zaongezwa na nini. Yani watu wanafanya biashara siku hizi online, kununua kwenye mitandao. Ukiweka biashara kila siku zinaongezeka. Nini hukumu yake? Sijui ni nani anaongeza, ni wewe au zaongezeka zenyewe automatically? Nitaka niwape kaida moja. Kwenye biashara, tumepewa ruhusa uza utakavo, ila usiuze kwa bei mbili. Vipi bei mbili? Ukinunua hivi sasa cash ni 10,000. Ukiwa utalipa baadaye ni 10,100. Hiyo haifai. Ima ukilipa sasa, ukilipa baadaye ni 10,100. Lakini cash ni 10,000, kulipa baadaye ni 10,100, biashara hiyo ni haramu. La bai'a fi bai'ataini. Mtume sallallahu alayhi wasallam ayasema haiswihi, haifai kitu kimoja kiwe na bei mbili. Swala jingine anauliza huyu, katika swala ikiwa mtu amechelewa katika swala kwa rakaa moja na imamu ikawa amezidisha rakaa moja zaidi, je, kuna haja ya kuongeza rakaa katika hali hiyo? Naam, haina haja kwako wewe maamuma. Yani maamuma amekuja, imamu amemaliza rakaa mbili katika, yani wewe umempata imamu mathalan rakaa ya pili ya magharibi, ukaswali rakaa, bila shaka wewe utaswali imamu rakaa pili, wewe rakaa kwanza. Imamu atakuja rakaa tatu, wewe rakaa pili. Imamu akainuka rakaa ya nne kwanza, ukijua imamu ameinuka raka ya nne, hufai tena kumfuata. Katika sharuti za kumfuata ni an la ya'lama butlana salata imamihi, usijue kwamba imamu wako swala yake haiswihi. Haiswihi imamu lao angesimama kwa kusudi, ina maana ile swala haiswihi. Imamu amesimama kwa kusahau, wewe ukikusudia kwamba amesahau, muate yeye na sahau yake, lakini wewe kwako si sahau. Yeye kwake haibatiliki, lakini wewe kwako hufai kumfuata. Lakini ni rakaa ya tatu. Lakini ni rakaa ya tatu kwa kuswali wewe, si kwa kumfuata imamu kwenye rakaa ya nne. Wala tasihhu qudwatun bimuqtadi, haifai kumfuata anayefuata, wala biman kama ila ziada, wala biman talzamuhu al-i'ada. Haifai kumfuata alosimama katika rakaa ya kuzidisha
wala kumfuata ambaye kwamba baada yake ile swala anaiswali kwa dharura, lakini baada yake ya lazimu kuilipa ile swala. Yoyote anaiswali kwa kutunga wakati, mathalan mimi sikupata maji, mimi siwezi kutawadha, na swali kwamba ni wakati umeingia kisha nitalipa, au nguo zangu zina najisi, wakati umefika hakuna nguo nyingine, tutakwambia swali hivyo hivyo na nguo zako za najisi. Baadaye ukipata nguo nyingine, baadaye ukipata sehemu ya kujitahirishia, utatahirisha kisha uswali. Nina janaba, wakati umeingia, maji hakuna, alfajiri hii nitatoka. Swali na janaba lako, baadaye maji yakitoka, utaoga, utailipa. Sasa huyu anayeswali na janaba, yuwaswali kwa kutunga wakati. Wewe hufai kumfuata. Kadhalika yule anasimama kuongeza rakaa ya nne, na hini ni magharibi rakaa ni tatu, wewe hufai kumfuata. Hata kama wewe ni ya pili, ile ni ya tatu, hufai kumfuata. Naam. Suala jingine hapa, naam. Na ni mtu ana tabia ya kila mwaka kwenda kufanya medical checkup. Tena yuwafanya full medical checkup. Katika kufanya full medical checkup, yani kwenda kujiangalia, je, ana tatizo lolote? Je, ana upungufu wowote? Wanawake wanatabia wakifanyiwa, huangaliwa na kizazi, wakapitishwa kamera katika sehemu zao za siri. Sasa kwa bahati imeangukia kwenda kufanya medical checkup siku za Ramadhani. Je, wale wakataka kumuingiza kamera, akasema la, siwezi, mimi nimefunga. Lakini nipeni mimi mwenyewe nitajiingiza. Kwa kuwa amefunga, hataki kuingizwa na madaktari, atajiingiza ye mwenyewe. Nini hukumu yake? Sawa uingizwe na madaktari, sawa ujiingize mwenyewe, swaumu imetanguka. Swaumu imebatulika. Ukiingiza kitu kwenye tupu yako, sawa ni tupu ya mbele, sawa ni tupu ya nyuma. Kama wenye maradhi ya basili, pangine ataka kuingizwa kamera kuangaliwa, swaumu imetanguka. Ama masala kufaa kuingizwa, ikiwa wewe ni mwanamke, atakaye kuingiza mwanamke ni sawa. Ikiwa wewe mwanamke, atakaye kuingiza mwanamume, itategemea. Hakuna mwanamke, hakuna. Hakuna mjuzi mwanamke yoyote anayejua. Katika kitu ambacho kwamba nilifurahi kule India, hospitali tulokwenda, mambo ya kihusiana na wanawake, mwanamume huwe kwa kando, wakasimamia wanawake. Mambo ya kihusiana na wanawake, mwanamume huwe kwa kando, hata wale wenye kufanywa physiotherapy ya kutembea, mazoezi ya kutembea, utakuta wanaomfanyia, ikiwa mwanamke wataletwa wanawake. Na si Waislamu, lakini wajua tabia, walaisa dhakaru kal untha, mume si kama mke. Wajua sengine sisi wenyewe huwa twapenda mwanamke aende mbele ya mwanamume, mwanamume aende mbele ya mwanamke, ajiachie tu uhuru. Wende ukawachie chembecho wa Swahili, ukwambia sabilillahi. Hakuna sabilillahi hiyo. Uvue nguo, uchi, pangine aletwe mwanamke akusafishe. Kwa nini usiombe mwanamume? Na pangine ukiomba mwanamume ukaletewa, lakini tumekuwa laini sana. Si matibabu tu. Ndiyo, matibabu tu, lakini sharia imeturuhusu kwamba ikiwa kunao mwanamke, wafaa kukataa mwanamume. Kwanza sio wafaa, ni lazima umkatae mpaka iwe haiwezekani. Hakuna mwanamke, hakuna ajuao fani kama ile katika wanawake, aliyoko mwanamume. Na akiwa mwanamume, usibaki wewe na yeye, ingia na wewe mume, au ingia na wewe dada, angalau kuwe na mwingine. Kwa hiyo kuingiza kuna tangua saumu. Suala la pili, na hili lafanyika sana sana. Suala gani? Asema yeye yuko Ulaya, ana dada yake huku, ana ukhti yake, ana sista yake huku, akafanya kama ni mkewe ili apate mchukue Ulaya, akamchukua kama mke, kawadanganya wazungu, akabadilisha vibali, badala huyo walikuwa wanafanana jina ni mume na
ni ndugu wao, ikawa sasa amebadilika jina mingine na anaingia kwa kupitia kwamba huyu ni mke wangu. Nini hukumu yake? Haifai, ni haramu, ni madhambi. Haifai, ni haramu, ni madhambi. Kama wale wengine walokwenda nje kwa kusema wao wakimbizi, na wao hawajakimbizwa. Ukasema wewe ni mkimbizi na wewe hujakimbizwa. Ukajibadilisha, ukajinasibisha. Mal'unu man intasaba ila ghairi abawihi. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema ana lana yoyote anayenasibisha na sehemu ajua hapa si sehemu yake. Hawa si wazee wao. Hili sio kabila lake. Ni hatari haya. Tusipende usitizeni wa mahala, tusipende huduma ya mahala, tukumbuke na kesho akhera. Tukumbuke na sharia ya Kiislamu yasemaje. Ama masala, wewe umekuja kuishi hapa Kenya, si Mkenya, lakini utasumbuliwa kila siku wakati ukiwa wewe utabakia si Mkenya na huna kibali. Tutakuuliza suala, ukipewa kibali cha hapa utanufaika na nini? Kuna pesa za pewa za Wakenya? Ikiwa kuna pesa za tolewa kwa kila Mkenya na wewe utakuwa umetoa pesa na wewe si Mkenya, tutakwambia haifai. Kama nchi za nde, kama nchi za Ulaya, kuna huduma za tolewa kwa wale wa Ulaya. Je, na wewe hapa Kenya wafaidika nini na serikali ya hapa? La, sitofaidika lolote, bali mimi nitaifaidisha serikali. Ila mimi nikiwa sina kitambulisho cha Kenya naweza kupata madhara, naweza kusumbuliwa kila siku na serikali. Mimi nazungumzia sharia ya Kiislamu, sikwambii fanya hilo. Ama wewe na serikali mtajua na wewe na wao. Lakini pale nchi yoyote ikiwa kuna kitu cha tolewa kwa wananchi ambao ni manufaa kwa wananchi, na wewe utakuwa ukikipata na wewe si mwananchi wa pale, itakuwa haifai. La, hakuna kipatikanacho mwananchi na sio kwa mwananchi katika kuishi, katika maisha, katika kunufaika, ni sawa sawa, itakuwa haina tatizo. Kwa hiyo haifai kumtukua sistako au bradhako ukamfanya mumeo au ukamfanya ni mkeo. Suala huyu ameuliza, yeye ni mjane, ana na watoto. Maanti zake, makhalati zake, mashangazi zake, maami zake, wajomba zake, mamake, pangine babake, wakawa memletea chakula, huyu mletea. Sasa yeye alivotaja ameletewa unga mwingi, huyu amemletea unga badali, huyu bandali, huyu. Lau hunu unga atautumia haumaliziki. Je, huu unga na yeye aweza akatoa zaka za fitri? Akajitolea yeye, akatolea na watoto wake. Kwanza nataka ifahamike, unga hautolewi zaka. Zaka ni kama ni unga ngano, ngano yenyewe ndio yafaa kutolewa zaka. Kama ni unga asima, mahindi yenyewe ndio yafaa. Kwa nini? Kwa sababu unga ni kitu kimeshaalijiwa. Ni haraka mahindi na unga yaharibika haraka ni unga. Kwa nini? Kwa sababu lazima kuna kitu kimewekwa kuwaaliji ule mpaka kuwa unga, ni haraka kuharibika. Ngano na unga ngano unaoharibika haraka ni unga ngano, si ngano. Kwa hiyo ngano, lao wamekuletea mchele, umekuzidi ule mchele, hata haukukuzidi, mwenyewe ataka kutoa zaka, toa, haina neno. Kwa nini? Kwa sababu siku zote mtu akisha kukupa kitu, hata yabao wamekupa ni zaka. Mathalan, mtu amekuletea kwa kambia hii kilo mbili ni zaka yangu ya fitri, nimekupa kabisa kuanzia leo. Na weweza kumpa mtu? Kwa nini? Kwa sababu ukisha kupokea si zake tena. Na hatuangalia hizi zilikuwa nini? Asituangalia hizi sasa nza nani? Huu mchele mvanani ni wako. Mchele wenyewe upata kwa njia gani? Pata kwa njia utakao kupata, na wewafaa kutoa zaka. Kwa hiyo huono unga, njia ilobakia, peleka dukani, kama ni unga mwambie kubadilishia kupe mchele, au akubadilishia kupe maharago, au akubadilishia kupe pojo, au akubadilishia kupe mahindi, au akubadilishia kupe ngano. Baadaye toa zaka zako wewe na za watoto wako. Suala jingine lililoulizwa ni mume alitukua deni kwa dadake. Mtu ametukua deni kwa ukhti yake, akafariki. Alipofariki
Dada adai ile deni, asema mimi nilimkopesha kakaangu kwa kitu kadhaa nataka nilipwe. Sasa auliza, je, huyo mke anao pesa afaa kulipa ile deni katika pesa za zaka? Hatukujua pesa za zaka vipi. Yani, kukiwa kuna zaka zatolewa na mume wangu adaiwa, nafaa kuziomba zile zaka kwa kulipa deni la mume wangu? Naam, ikiwa huna uwezo wafaa kuomba. Ama wewe mke una zaka wataka kutoa, zile zaka unakwenda kumlipia? La, zile zaka zitoe kwenye zaka, kwa sababu adai wao maiti. Kwa sababu kama alikuwa hai tungekwambia mpe mumeo katika fungu la wenye deni, lakini amekufa utampa vipi? Antamlipia, hupewa yeye akenda kalipa. Sasa wewe waweza ukakopesha kwa mtu pesa ukamlipia yeye, kisha wewe ukaenda ukapewa pesa zaka katika fungu la wenye deni, kwa sababu wewe una deni umekopesha. Sasa mimi nimefariki, Mwenyezi Mungu anipe umri mrefu na afya na siha na uzima, nina deni, mke wangu aweza kwenda kukopesha akalilipa lile deni, kisha yeye mke wangu akaomba katika fungu za zaka apewe kama mwenye deni. Yeye alikopesha kunilipia mimi, lakini atakaye kudaiwa yeye, sawa, aweza kupewa. Sasa wewe mke kamlipie ule mume kwa dadake, alafu zengea zaka upewe fungu la wenye deni. Silimewekwa? Naam. Iko swala? Kuna swala? Swala la kwanza, ana mtoto wa kiume miaka 11 na ana mtoto wa kike miaka 15. Hawataki kufunga Ramadhani mpaka wapewe dola 10-10. Usipowapa dola 10 hawatofunga. Ukiwapa watafunga. Nini hukumu yake? Hukumu mwanzo tutakulaumu wewe mzazi, uliambiwa uwafundishe kuanzia wakiwa na miaka 7. Uwazoeze wafunge nusu siku, asubuhi mpaka saa 4, asubuhi mpaka saa 6. Sisi tumefundishwa hivyo hivyo. Tumefundishwa na wazazi wetu, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu waliokuwa hai, na awape na afya waliokuwa wagonjwa, na awarahamu waliokufa. Mpaka tukapenda swaumu na sisi watoto wadogo, ikawa huzengewa haswa asubuhi atapewa nani chakula kila watoto? Sisi tumefunga. Na tukifanyiwa competition, afungae ndio hupewa. Sio kwamba funga nitakupa, ukifunga utapewa zawadi. Jamani, ni haswa sisi jamii ya Kiswahili hatuna kupongezana katika mazuri. Mimi siku zote nina swala moja huuliza. Ni nani anayekumbuka aliambiwa good boy, good girl, lakini kosea tu, kunwa tukua maji ndani ya friji, fungua chupa, kunwa kwa mdomo, kunwa kwa kusimama, wata tupa nje. Utasikia we mshenzi, we mpumbavu, we mjinga, we kadhaa, we kadhaa, we samaki, we punra, we kadhaa. Tabia gani hiyo? Hapo kwa hapo utapewa majina 100. Lakini chukua maji, fungua friji, chukua chupa, fungua chupa, chukua glasi, tia ndani ya glasi, kaa, kunywa, funga chupa, rudish, jaza maji, rudisha friji, ni hakuna atakaye kuita mashallah. Mungu akubarikie, Mungu akuzidishie, Mungu akuhifadhi, Mungu akulinde, Mungu akukuze. Mungu huombewe dua. Ukikosea wakosolewa. Ukipata hupongezwi. Ndio watoto wakafika hali hiyo. Wataka mimi nifunge, you have to give me a money. Lazima unipe pesa. Sasa je, ya kulazimu wape pesa? Hoyo wa miaka 15 mwanamke, mwambie pesa zako utapata kaburini. Ni lazima atake asitake, lazima afunge. Msichana miaka 15, no way hajabalighi. Ataka asitake, ni lazima afunge. Mwambie usipofunga mtoto wangu utapata madhambi, utakasirikiwa na Mungu, na sisi wazazi wako tutakukasirikia, na utakwenda kuadhibiwa. Huyo wa 11 muonesheni umuhimu wa kufunga, mpelekeni na watu wazungumze naye aone umuhimu wa kufunga. Usiangalie leo utapata dola 10,
angalia kwa Mola wako utapata kitu gani, na hizi dola 10 tukikupa hujui, waweza ukatokala kitu chikakupa food poison, waweza ukanunua kitu chikakutia maradhi ya ngozi, waweza. Kwa hiyo mwanzo utakulaumu wewe mzazi kwa kasoro uliyotumia. Lakini mwenye ukiwa umeamua una senti za kutezea, manake hupati thawabu. Senti za kutezea. Sawa. Mtu amebalighi wewe umpe na senti kufunga. Hukumu ya swala la pili aulizia mtu mwenye maradhi ya bawasiri. Bawasir ni maradhi yafanya kwenye tupu ya nyuma. Wengine hutoa damu, wengine hutoa maji, wengine hushuka ile tupu ikawa yampa matatizo. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, Mwenyezi Mungu atukinge nayo, na wenye nayo Mwenyezi Mungu awaonye dawa. Na bawasiri katika kitu chenye kusaidia sana ni kutokula vitu vya kabidhi. Kula sana fruti na kunywa maji kwa wingi. Kwa sababu kila ukinywa maji ni rahisi kupata choo laini. Ikiwa yatoka damu na damu yenyewe kutoka ni kila saa, ataswali vile vile kama ule mwenye sali silboli. Na kufunga atafunga kama kawaida, haina tatizo. Haiathiri katika swaumu. Yaathiri katika swala. Swala ikiwa kuna time haimtoki, kuna time yamtoka, tutamwambia chagua zile time ambazo haikutoki uswali, zile time ambazo za kutoka usiswali. Swala lingine liloulizwa hapa na ukhti yetu, asema mwanamke ni wakati gani atafaa kuswali ile kablia ikiwa hajaswali alfajiri. Na kablia ya alfajiri ni rakaa mbili, huswaliwa baada ya kuadhiniwa muadhini wa pili. Kukiadhiniwa tu muadhini wa pili ni sunna tuswali rakaa mbili kabla ya alfajiri. Na hizi rakaa mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni bora kuliko kwa jambo ambalo kwamba haliwezekani. Lau likiwezekana basi hizi rakaa mbili ni bora. Jambo gani? Lau mtu atapata dunia yote na kilio ndani, kila kilio ndani ya dunia kikiwa nchako, huwezi kumshinda alopata kuswali rakaa mbili kabla alfajiri. Sasa rakaa hizi mbili zaswaliwa kabla hujaswali alfajiri, na si uzuri kuziswali baada ya kuswali alfajiri. Ina maana baada ya kuswali alfajiri wafaa kuswali, lakini si uzuri. Ni uzuri kuziswali kabla hujaswali alfajiri. Ina maana ukijua bado alfajiri iko, naweza kuswali na nikaipata alfajiri hata kumeshaswaliwa. Mathalan mimi kiinuka namsikia imamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, tutakuuliza swala kabla hujaswali alfajiri. Waweza kuswali kablia kisha ukaswali alfajiri na ukaipata alfajiri? Asema ndio, wakati uko. Tukwambia swali kablia kisha swali alfajiri. Umekuja msikitini watu swali jamaa, je ni swali kablia au ni swali alfajiri? Tutakwambia yote mawili yawezekana, lakini bora swali alfajiri kwa jamaa, kisha kama wataka swali kablia, lakini uzuri usiswali tena. Si uzuri kuswali swala ya sunna baada ya kuswali alfajiri. Suala alouliza, je yafaa kutia dawa ya macho kwa aliyefunga? Tia dawa masaa 24 machoni, haina neno. Kwa aliyefunga dawa ya macho masaa 24 wetia dawa, tia dawa, haina neno. Dawa ya macho haidhuru kwa aliyefunga. Suala tumezungumzia hapa mambo ya kuzui ya family plan. Tukasema family plan bora ni mume astarehe amalizie nje. Huyo akasema lakini hini si ni kuua mbegu? La, sio kuua mbegu. Katika hadithi maswahaba watuambia kunna na'zil wal wahyu yanzil, tulikifanya tendo kama hili na wahi ukiteremka na hatukukatazwa. Na maswahaba walikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakamsimulia, wakamuelezea kwamba Mayahudi wasema huku kufanya kitendo kama hichi huwa alwadul khafi, ni kuua kwa siri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema Mwenyezi Mungu lao ingekuwa amepanga kuzaliwe mtoto hangeweza huyu mume kumalizia nje. Kwani wale wazao wana haramu hupanga? Wengi hawapangi, lakini Mungu ashaandika. Kwa hiyo na wewe usiogope kufanya hili, ni jambo limeruhusiwa kisharia, wala sikuua mbegu. Huyu ameuliza mwanzo, ametupa maoni, Mungu ambariki. Asema ustadhi umesema wataka kuturekodia video ya kuonesha namna ya kuswali. Vipi mtu atakiwa asimame? Vipi mtu atakiwa afunge mikono? Vipi mtu atakiwa rukuu? Vipi mtu atakiwa sujudu? Vipi mtu atakiwa aketi tashahudi? Insha Allah hii ndio azma yetu.
tuombeeni Mwenyezi Mungu, Mungu atuafikie, Mungu atutimizie. Kuna dada yetu, Mungu ambarikie, alituletea kamera lakini imeleta matatizo kidogo, tumeipeleka kushughulikiwa insha Allah. Iwe sawa sawa baada ya Ramadhani tukipange kipindi kama hichi. Yeye akaomba, pia tuaomba mtuoneshe na mtu vipi atakiwa aswali swala ya jamaa kwenye kiti au hata swala ya peke yake, asimame vipi na akae vipi, wapi afaa kusimama, wapi afaa kukaa. Ni maoni mazuri, Mungu ambarikie. Na moja katika dhamira ya kipindi kama hichi ni ikiwa una maoni yako uweze kutupa ya kuweza kufaidisha jamii. Kisha akatuuliza suala huyu dada yetu, Mwenyezi Mungu ambarikie, kwamba je, iko sunna ya udhu, kwamba ukitawadha ni sunna baada yake uswali, na kama iko ni raka ngapi? Naam, iko sunna, sunnatul wudhu. Hini ni sunna alo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda safari ya Miraji. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda safari ya Miraji akakuta peponi kuna sauti ya nani ya miguu. Akauliza, miguu ya nani hiyo sauti, na ni sauti ya nani ya miguu hiyo? Akaambiwa, hiyo ni miguu ya Bilali. Alipokuja duniani akashangaa, akamwambia Bilal, nimesikia sauti ya miguu yako, nimesikia sauti ya miguu. Nikauliza, ni nani huyo anaitembea? Nikaambiwa ni Bilali. Nataka unaambia una ibada gani Bilali ambayo wewe waifanya wenzako hawaifanya? Akasema, mimi sitawadhi ila baada kutawadha ule udhu wangu na upigia raka ngapi? Raka mbili. Ndio ikaekwa sunna ya kuswali raka mbili baada ya kila ukitawadha, yaitwa sunnatul wudhu. Imeswihi kwa hadithi sahihi, na ina faida kubwa, na ina siri kubwa, na ni katika ibada ambazo za kufanya wewe uonekane peponi hujafa. Huyu kisha dada yetu akatuuliza tena, ana mfanyikazi dada wa nyumba amdai, ikifika Ramadhani ana zaka huyu atoa. Akamwambia yule dada, hiyo deni nimekupa ndio zaka yako, je, yafaa? Haifai kumpa mtu zaka deni mwando mwambie nilipa ili nikupe. Wewe unidai mimi, ukanambia ile deni ninaokudai basi tukua ndio zaka yako, la, kwa sababu zaka lazima utoe ule unacho wewe. Deni ikiwa kwangu mimi, wewe ukiwa umenipa mimi deni, wakati ule umenipa zile kama zangu, kwa maana ziko kwangu ingawa ni zako kihukumu. Kwa hiyo wewe huwezi kuzitasarrafu maadamu sijakuregeshea. Niambia nikuregeshee, kisha wewe una khiari unipe, unaambia haya nimekupa ndio zaka zako. Sasa suala, umemwambia mtu nilipa hakulipi, nilipa hakulipi, bwana haya nilipa ili nikupe ni zaka. Ule bwana akafanya tamaa, akafanya nini? Hashika mwenyewe. Je, ya kulazimu umwambie hashi, basi nipa, basi si umeniambia utanipa zaka ndio sikupe? Tutakwambia umesema urongo, utapata dhambi za urongo, lakini haikulazimu umpe. Ni haki yako ile amekuregeshea, umetafuta ndia na ujanja gani ya kuweza, kumbe alikuwa aweza kukuregeshea. Kwa hiyo jamanini, ikiwa wamdai mtu usimpe kwa nia ya kuwa, usimsamehe kwa nia ndio zaka. Ukimsamehe amesameheka, lakini haiwezi kumsamehe ukamwambia nimekusamehe, kwa sababu vitu viwili haviendi, kusamehe na zaka. Ukimsamehe umemsamehe tu, ukimpa zaka hairuhusiwi kumpa zaka mpaka akukabidhi na wewe kisha baadaye umpe. Suala la mwisho, na hili ndio tutamalizia nalo, ameeleza asema yeye anajua kumpikia mume ni ibada. Mungu akuzidishie kwa hayo uyajuao, lakini mimi nitaka nikwambie kumpikia mume ni msaada. Wapata thawabu. Si ukimsaidia mwenzako jambo wapata thawabu, lakini kwa maana ibada kwamba ni lazima, la. Sasa asema tatizo lilioko, huyu mume hayui kunena mashaallah, yeo chakula, murwa. Ye kila kia, mbona leo mchuzi zidi mafuta, mara leo sijui nini, mara leo si nini. Sasa hutafshika miskini huyu mke, yeye hukokomoka jikoni, na mume akia basi angalau wanyama ikimia, na kulaumiwa. Chakula gani hizi? Watu futuru futari ya kisasawa,
Sisi hata hatujui kufutari, hatuisi hata raha ya futari, hatuisi hata raha ya chapati, hatuisi raha hata ya samaki, hatuisi raha hata... Miskini afanyalo silo. Ye, yuapata thawabu hivo hivo kupika na huku unungunika? Mimi nakwambia usimpikie tena. Usimpikie, mume kiwa na tabia hiyo kila kia nkulalamika, muate yeye ingie jikoni. Ndo atajua, atalijua jiji ni vipi. Wajua, kuna mume siku moja alikuwa amemwoa mke. Kila akija amwambia nyiwa na yake kuketi tu kungojea senti tukuetewa, hamuna lolote mfanyalo la maana. Ah! Mume wewe ukaya hapa nyumba hunukia, umefukiziwa. Zakula umewekewa mezani, tumekuwa hakuna lolote la maana. Hai. Kila siku akija daida na tu huu wimbo wake niono. Sio ni lolote la maana nyumba hii, nkuyaziwa lindri tu. Eh, sijui nini tu, nkumaliziwa ration tu. Ah. Siku hiyo ule mume amekwenda kazini, mama amwambia zijana. Wanangu, eh, mwaiwa kuchafua nyumba? Naam, haya. Nataka cha sitting room kiwe jikoni, na cha jikoni kiwe choni, na cha chochoni kiwe chumbani kwangu. Nyumba ikafanywa kitanga na ivu. Kwa hiyo maana kitanga na ivu maana sagalwaga. Ikawa nyumba haiangaliliki, vyombo vingine vimewekwa nje, milango wazi, mapazia yameteremshwa, sijui TV imelazwa tiati. Yaani nyumba imeharbatisha. Ele mabrashi ya choni yamewekwa sitting room, makochi yamepelekwa choni. Chumbani godoro limeteremshwa tini, kitanda mume akifika nyumbani siku hiyo akikurubia mlango ona friji limelala, miguu kitwa tini miguu yuo. Nena subhanallah, milango wazi na mafriji namna unaonesha nyumba kumeingia majambazi yo. Akiingia zijana huona furaha urusha mito kwa ametoa masufi. Bismillah kunani yo. Akiingia chumbani muona mkewe uketizie yule godoro soma gazeti. Makini mke wangu, kuna nini leo? Ah, tuko sawa tu. Tuko sawa hali hii. Kwani wewe umeona kuna hali gani? Hii nyumba, angalia nyumba gani? Utafikiri njia la taka. Hii si nyumba hii. Ulikuwa utaka iwe. Ah, nyumba ulikuwa ukiingia waiona. Eh, walikuwa waiona nzuri. Wewe si umenena watu hawaisi ku hakuna zuri lolote lifanyikalo hapa. Tungeni hayo maneno yenu mnenayo. Pale mkatuona sisi, mkija mkaona nyumba imetulia, mjue kuna kazi kubwa. Ha, panga sasa irudishe nyumba ilivyokuwa. Ah, basi mke wangu, nisamehe. Nisamehe, sikukusudia hivyo, ni hasira tu. So, utapanga, ndipo utakapokujua kutunga maneno yako siku ingine. Kwa hiyo, usimpikie. Huyu mume, usimpikie. Muate, abaki hivyo hivyo, ndipo atakapojua ni namna gani kuheshimu kile kinachofanywa na mkewe. Ndipo atakapoelewa kwamba pale wewe unapokwenda uendapo kuna watu huku nyuma wana kazi wanaifanya, wana mambo wanayafanya, haendi yenyewe tu. Waswahili kwambia usione chaelea ujue kimeundwa. Ni kweli wewe wapata thawabu kwa kumpikia, ni kweli wapata thawabu kwa kumfulia, thawabu nyingi sana, thawabu kubwa sana. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema yafanana kule kumshonea, kumtilia kiraka, kule kumfulia, taadilu takbiratan fi sabilillah, ni kama kusema takbir kwenye jihadi, thawabu zake. Na takbira katika jihadi thawabu zake ni kubwa kushinda jabali la Uhud. Na maana wewe mwanamke ukimpikia mumeo thawabu zake ni kubwa kushinda jabali la Uhud. Lakini ikiwa akukera, ikiwa hupati salama, ikiwa hupati natija yoyote, muate akale kwa mama ntilia ndio utakapojua. Jipikie wewe tu au kila kia mweke bofulo na glasi ya mai ndio atayua. Mke wangu vipi leo? Amwambie leo ninapika maji meupe. Ah, maji meupe upikwa? Wewe upikiwacho hakina maana, si afadhali upewe hao meupe? Kwa hiyo wanaume, tafadhalini, tuweni na kauli nzuri kwa wake zetu. Tuweni na kauli za kufurahisha. Ah, mke wangu yaonesha hicho chakula umechoka pako ulipokipika. Kwa nini mume wangu?
manake vile kilivotengea, vile kilivopikika, mashallah, mashallah. Mimi mekula sana hichi, lakini siyala kilikuwa na testi kama hichi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna tibaa, wa arina al-batila batilan warzuqna tinaba, birahmatika ya rahman rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.